411 za dunia. Hii itakustaajabisha. Sasa kwenye 411 za dunia nikupeleke moja kwa moja mpaka kule India mwaka 1988. 1988 unaambiwa kwamba kuna mwanaume mmoja kwa jina la Singh Rathore ambaye alipata ajali na kufa papo hapo akiwa na pikipiki yake, lakini cha ajabu ni kwamba polisi walivyokuja kuchukua pikipiki hiyo na kuipeleka kwenye kituo cha polisi, kesho yake asubuhi wakaamka na kutana na sehemu ambayo alikuwa ameweka hiyo pikipiki, haionekani, pikipiki imetoweka. Umenielewa eh? Lakini baada ya kuzunguka sakasaka na kuitafuta, wakagundua kwamba pikipiki hiyo ilikakutwa tena kwenye eneo la tukio ambapo ajali ilitokea. Sijui unanielewa, pikipiki ilitoka kwenye kituo cha polisi ikaenda kakutwa tena sehemu ambayo ajali ilikuwa imefanyika. Wakaona isiwe kesi, isiwe tabu. Wakaizoa tena pikipiki hiyo kwa mara ya pili tena, wakaichukua tena wakaifungia minyororo na kuitoa mafuta kabisa. Lakini mwisho wa siku pikipiki hiyo ilivorudishwa kwenye kituo cha polisi tena ikatoweka. Wameifungia minyororo, kumbuka, wameitoa na mafuta kabisa. Lakini kesho yake wakaikuta kwenye eneo la ajali tena ikiwa haina mafuta kama kawaida. Jamaa wakaona hii sasa ishakuwa mbinde, ishakuwa shida, ishakuwa tatizo. Wakaona pia isiwe tabu, kwa kuwa pikipiki haitaki kufanyiwa hivyo, haitaki kupangwa. Kwa maana yake pikipiki ilikuwa ipangwingwi, wakasema kwamba kama si hivyo inabidi sasa tuijengee kabisa. Kwa maana kwamba wakaamua kuijengea kama fence fulani hivi kwenye eneo la tukio, hawakuizoa tena, waliamua kuiacha papo hapo. Lakini walichokifanya ni kwamba waliamua kuijengea kama kizuizi fulani hivi. Umenielewa, kama baria fulani, kwa maana kwamba pikipiki hiyo isiondoke. Na ajabu ni kwamba baada ya pikipiki hiyo kujengewa hapo hapo ambapo ilikutwa siku ya pili, wakaamua sasa kujengea fresh na kuiacha pale. Pikipiki hiyo haikutoweka tena. Wahindi unajua waliamua kufanyaje? Mwisho wa siku, baada ya kujengewa maeneo hayo, kuna baadhi ya Wahindi ambao walianza kuabudu hiyo pikipiki kama Mungu aisee. Yaani kwa maajabu mawili tu ambao walikutana nayo, pikipiki inatoweka kwenye kituo cha polisi siku mbili, inarudi kwenye eneo la tukio, eneo la ajali. Wahindi wakasema kwamba hii sio kawaida, wakasema sio kesi, tumepata Mungu mpya. Inaelekea baada ya ng'ombe akapata msaidizi wake. Amini kwamba kwenye 411 za dunia inabidi umechukua hiyo, umebaki nayo. 411 za dunia. Hii itakustaajabisha.